Yo, mkalimani wangu kwa lugha ya ishara. Wakenya sasa watanunua mfuko wa unga wa ugali kwa shilingi 100 kutoka shilingi 230 baada ya serikali kutoa ruzuku kwenye utengenezaji wa bidhaa hiyo humu nchini. Lakini ruzuku hii inatarajiwa kuchukua mwezi mmoja tu, ambapo Wizara ya Kilimo italipia kiwango fulani cha gharama ya kusaga unga. Hii ikiwa ni mojawapo ya njia za serikali kuwapunguzia Wakenya mzigo wa bei ya unga. Ni afueni ya muda kwa Wakenya baada ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Mifugo kutangaza kuwa bei ya unga imepungua. Afueni hii ikimaanisha kuwa pakiti moja ya unga itauzwa kwa shilingi 100 kuanzia Jumatatu ya tarehe 18 Julai kutoka kwa shilingi 230 ya sasa. Kwenye stakabadhi iliyoonekana na runinga ya Citizen, pakiti ya kilo 2 ya unga itauzwa kwa shilingi 100, pakiti ya unga ya kilo 5 ikiuzwa kwa shilingi 250, huku pakiti ya kilo 10 ikiuzwa kwa shilingi 490. Na ili kuhakikisha kuwa Wakenya hawatanyanyaswa na mawakala baada ya ruzuku hii, Wizara ya Kilimo pia itabuni kundi la wataalam watakaokagua soko ili kuhakikisha kuwa bidhaa hii inauzwa kwa bei iliyopendekezwa. Wakenya nao wakipokea hatua hii ya serikali kwa tabasamu, japo wakataka muda zaidi ya majuma 4 yaliyopendekezwa na serikali. Lakini hawezi sema wamesaidia mkaaji wa Bungoma. Baada ya mwezi moja, chakula yetu itakuwa huko imekuwa tayari. Nasaidia sana wananchi kwa sababu watu wengi walikuwa wanalala njaa. Na hata lishe haikuwa bora kwa sababu haikuwa inawashibisha. Ruzuku hii ya punde zaidi inafuatia ile ambao itapunguza gharama ya kuingiza mahindi nchini kwa shilingi 2. Mnamo Juni tarehe 28, Waziri wa Kilimo Peter Munya alitangaza kuwa serikali itatoa agizo la kuondoa gharama hizi ambazo zitapunguza bei ya unga. Wakenya wamekuwa wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha ambayo imeathiri bei ya bidhaa muhimu na mfumuko wa bei kufikia 7.9%. Kwa sasa, Wakenya wana fursa ya kula ugali au sima ya bei nafuu. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko sasa ameondolewa rasmi kwenye orodha ya